JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni GUINEA Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele basi subscribe bonyeza alama ya kengele kuwa kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kutoka hapa hapa ndani ya GUINEA Online TV. Tunafahamu kuwa michezo ya kugombania kombe lile kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2022 inaendelea. Moja kati ya mchezo mzuri zaidi ambao muda si mrefu unakwenda kuchezeka ni kati ya Sudan dhidi ya Guinea, mchezo ambao unachezeka majira ya saa 1 kamili za usiku kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Mimi nakukumbusha tu wakati wako ni mzuri zaidi kwa kutazama kile ambacho kinakwenda kujitokeza. Moja kati ya timu ambazo zinatamani na kushikilia nafasi ambayo kidogo sio nzuri ni kati ya timu ya Guinea dhidi ya timu ya Sudan kwenye group I. Timu ya Guinea Bissau ndio inashika nafasi ya kwanza, Morocco nafasi ya pili, timu ya Guinea inashika nafasi ya tatu na timu ya Sudan inashika nafasi ya nne. Mchezo huu ni moja kati ya mchezo ambao utajumuisha timu nne ambazo zinaweza zikatengeneza matokeo mazuri na kujulikana ni nani ambaye atakwenda kushiriki kombe hili hapa katika hatua zingine ambazo zitakuwa zinaendelea. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sisi tunakuambia kwamba kinaga ubaga. Hebu subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi upate kufahamu yale yote ambayo yanakwenda kujili katika masuala ya kisoka. Tunafahamu mchezo huu ni moja kati ya mchezo mzuri na unakaribisha nchi mbili ambazo zote zinatamani kufanya vizuri ili mradi kuendelea mbele haswa katika mitanange huu hapa wa kufuzu kombe hili hapa la dunia kwa mwaka 2022. Kwako na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili mradi kuwa kwanza kupata habari na details nyingi zaidi kutoka hapa hapa ndani ya GUINEA Online TV. Utakomotisha yani ile kidobawisi kabisa. Hii ni GUINEA Online TV na wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sisi tunawasubiria kindaki ufahamu yale yote ambayo yanakwenda kujitokeza. Na kukumbusha tena usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Epane, ciao.